Baada ya miaka mingi kupita na mengi kuzungumziwa, hatimaye mwigizaji kutoka maeneo ya Tizi na mzungumzia Elizabeth Michael Tolulu ameweza kukutana uso kwa uso na mama yake the late Stephen Kanumba. Ini baada ya Lulu kuwa mbali na familia kwa muda mrefu, ila leo ameweza kufanikiwa kupatana na mama yake Kanumba na ameonyesha furaha kubwa, maana ilipotokea isho kuwa Kanumba amekufa, basi ni mengi aliweza kumuandama. Na kama jinsi nilivyokutaarifa kuwa mengi alizungumzwa kumhusu, lakini sasa leo ni tofauti, maana ukiangalia katika video hii nazungumzia mamake Kanumba muone na furaha kwa kumuona Lulu na wakiwa kwa pamoja pale wanaonyesha furaha. So tazama video hii na pia don't forget to comment, ku like na pia ku subscribe na pia ku share ili notifications zinapotoka kama hivi wa kwanza kufahamishwa. Sabela mazuri na furahi. Olema ni lazima. Olema? Olema ni lazima. Mara mwisho mambo mwali. Ina meza. Leka mingapi? Sikumbuka hivi na meza. Miaka ni zaidi ya 50. Ah, hivi sio ishaga. Tunashukuru Mungu. Insha Allah. Insha Allah. Umefuma mama na sikia leo. Mama yangu. Madam Mama. Huko huko.